Mama mpenzi wangu, hii nyumba ndo nilokujengea. Hey, nyumba yote hii? Ehe. Kubwa hivi? Kubwa kwa sababu yako wewe tu ati. Hey. Yaani hadi umeme umeshatia. Najenga hii nyumba kwa sababu nitafute mke ambaye kwa ni mzuri. Na kwenye kijiji hichi ama kwenye mtaa huu. Mm. Na kuona wewe tu mamu. Ndio ufanye uje nyumbani. Hapa saizi mamu. Mm. Na mpango wa kutafuta kigari upate kutembelea katika humta. Hey, gari. Gari. Gari eh. Yaani kama najiona ninapokuwa natoka na funguo hivi. Yaani mbona atakoma? Nataka tuzungumze vizuri, kuna milioni 50 ambayo kwa nataka nikufungulie mtaji. Milioni 50. Milioni 50. Yote hiyo yangu. Yote nataka kufungulie mtaji. Ikisha baadaye nataka nikufanyie shopping. Mtoto nzuri kama yeye utakaje kaje hivyo na medoni nipo. Si waniona hivi? Basi usitelewe. Asicherewi. Sasa mamu, kilichobakia tu mkumalizia malizia prosesi zote. Mkuowe nje mkuweke humo ndani. Eh, hilo ndo najisubiri. Yaani hapa naona unachelewa. Natamani hata sasa hivi. Ah. Sicherewi wala hucherewi na wewe kwa sababu jioni kama nilivyokuahidi na maliza mambo yote. Ana bogenekea na kifensi na kigeti fulani, yani kifensi na maandalizi ya kuwekea fence, sio kifensi, fence security. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Mbona uko hapa? Naemba una kunkuja bila taarifa. Nisikize mdogo wangu. Nasikilize nini? Mimi mkataba umeisha ndo nikarudi. Sasa iko tu taarifa, utakujaje hivi kuvamia? Sasa ndo mbio nitafanya vipi? Sawa, japo kwa kunkuja nyumbani. Lakini muda mwingine toa taarifa. Haya, nataka nione nyumba yangu ulionijengea au ndo hii? Hii nyumba yangu mie. Yako wewe? Yangu mie he. Kwa pesa gani toka jenga nyumba hii? Ehe, najichanga changa hiyo miaka 10 ndoondoka najichanga changa mpaka napata mjengo huu. Nataka unaoneshe nyumba aliyokuambia unijengea au ndo hii? Ndo hii da. Nilikutumia pesa nilikwambia unijengee nyumba ya plani. Kwa hiyo ndo nyumba plani. Eh? Na vile vile ukanambia nitaka nikutilie bati ya vigae. Hii ndo bati ya vigae? Na hushilawama. Eh, uliniambia utanijengea nyumba yenye fence. Eh? Hii ndio nyumba yenye fence. Nyumba imejimana kama kibanda cha kuku. Eh? Nimekaa kwa Arabu miaka mingapi huko? Miaka 10 na hangaika. Eh? Kwa ajili yetu sie mimi na wewe tupate nyumba ya kukaa. Kwa hiyo tunaona tunakaa huko, tunaona tunapata raha, eh? Hamjui kuna shida. Eh? Sinaongea na wewe au? Najua. Shida tunaipata sie, mnajijua huko. Halafu na binti, naomba unisikilize. Kama umedanganywa na huyu, hii nyumba kwanza si ya kwake. Hilo ukae ukijua. Da, usitake nikimbizia ndege wangu huyu. Ukishankimbiza mimi simpati tena. Wewe unaweza kujenga nyumba kama hii? Eh? Una uwezo? Da, huyu ndege wangu akija kiondoka basi simpati tena. Nisikiliza, huyu si mwanamume, tafuta mwanamume akuoe. Na hii si nyumba si ya kwake, ni nyumba ya kwangu. Yaani kila mwezi ninamtumia pesa. Alafu nyumba yenyewe ndogo kama hii. Nyumba, gari, sijui nini, kumbe vitu vyenyewe vya kitonga. Yaani unanimalizia muda wangu mimi nakuja hapa na nini, unanitia mudi, yani ushanitia nini tayari hapa natamani, najua ndo ninakuwa mama mjengo. Kumbe nyumba sio yako, ya dada yako unategemea vitonga. Mbona umesuruali wewe? Una mbele hata wala nyuma. Kumbe hata mimi mwenyewe nikiamua kujikaza na uwezo wa kukumiliki. Hame mume mamu wa kumiliki nyumba hii. Ah, na ulijijua kama sio mume, ulinichukulia nini hapa ukaja kuniongopea ongopea? Unanipotezea muda wangu. Si kama yakuwa nakuongopea mamu kwa sababu yakuwa nakupenda. Nitafanya nini na mimi nakupenda? Babu, maisha sasa hivi kama una pesa, watoto wazuri waite shemeji. Tena kwaheri. Ina maana sina huo muda wa kupoteza kukaa na mwanaume suruali. Yaani unategemea pesa za mtu aende kaenyeke huko dadako yeye hujui hata alikuwa anafanya kazi gani? Akifanya kazi za majumbani. Unajua alikuwa anatumikishwa nini? Wewe unakula tu. Kama alikuwa akifua. Kapo pona ujinga wako. Mimi siwezi kuwa na mwanaume suruali. Mama siondoke mama. Wewe shika dabu yako. Tena kama na wewe dada yako anayekulea kipumbavu, mwanaume mzima unatafuniwa umeze. Mamu. Mamu siondoke mama, unakufela mamu. Wewe mimi nipishe na kipumbavu wewe. Nipishe nipite. Hebu nipishe. Kipumbavu tu mtu mzima. Mama.